Hapo zamani za kale, katika kijiji cha Ujiji, palikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Juma. Mzee Juma alikuwa ni mkulima wa bustani na mboga mboga. Mzee Juma alikuwa na mke wake anaitwa Zainabu, pia walipata watoto mapacha wote wa kiume. Mmoja aliitwa Sadiki na wa pili aliitwa Chitemo. Mzee huyo aliipenda sana familia yake na kuijali. Watoto hao siku zote hukwenda shule na ikifika Jumamosi na Jumapili huwasaidia wazazi wao kazi. Siku moja ilikuwa Jumamosi. Watoto hao hawakwenda shuleni. Baba yao asubuhi na mapema aliwaamsha watoto hao na kuwapa utaratibu. Akamwomba Sadiki, chukua pesa hii kanunue samaki sokoni. Sadiki akasema, sawa baba, na kwenda haraka. Na Chitemo, wewe chukua ndoo, nenda bombani ukachote maji. Wakaenda. Sadiki alikwenda huko anakimbia haraka kwa sababu Sadiki alikuwa msikivu sana. Alipofika kule akawakuta wauza samaki, akawasalimia, shikamoni, marahaba, karibu mwanangu, asante, naomba samaki. Wakasema, aya, samaki hizi hapa, pesa hizi hapa. Sadiki akawapa hizo pesa. Baadaye Sadiki akarudi haraka nyumbani kumpelekea mama zile samaki. Kafika nyumbani, mama, samaki hawa hapa. Sawa mwanangu, nileta samaki hizo nikupikie. Kwa mama akapokea samaki wale, akaanza kuandaa. Baba anauliza, mbona Chitemo arudi ikiwa Sadiki ameenda sokoni? Na sokoni ni mbali, ila amewahi kurudi. Isipokuwa Chitemo hapo bombani tu, hajafika mpaka muda huu. Kwa hiyo baba akasubiri, akaanza kupata hasira. Mwisho wa siku baba akasema, ngoja nifuate huko kwa mtoni. Anafika mtoni, baba yake anamkuta Chitemo na rafiki zake wanachezea maji. Wanachota yale maji kisha wanayamwaga. Wanachota, wanayamwaga. Baba yao akamuita, we Chitemo, mnafanya nini hapa? Mbona mnachezea maji? Sio tabia nzuri. Naomba uchote maji, beba twende nyumbani haraka. Chitemo akachota maji, akabeba, wakaenda nyumbani. Walipofika nyumbani, wakamkuta mama ameshaandaa uji. Wakanywa uji. Baadaye hapo baba akasema, tunamaliza kunywa uji, tunakwenda shambani, yani bustanini, tukapalilie magugu, yani tukaondoe majani kwenye mboga. Baada ya kunywa uji, muda ulipofika wa kwenda, Chitemo akapotea. Hakuonekana shambani. Shambani alikuwepo Sadiki na baba yake tu. Hicho kitendo, baba akauliza, huyu Chitemo kaenda wapi? Lakini baba hakujali, akasema tuendelee na kazi. Wakafanya kazi yeye na Sadiki. Sadiki alikuwa mtoto msikivu na mdadisi. Akamuuliza, baba, kwani ukiacha majani yote na mboga, kwani kuna ubaya gani? Baba anamwambia, majani yakiota mwanangu yanasonga, hizi mboga hazitopendeza, kwa hiyo lazima tutoe majani. Aha, sawa, hapo nimekuelewa. Kumbe kutoa majani ni muhimu sana. Ndiyo mwanangu, ulikuwa ujue? Ndiyo baba, ulikuwa sijui. Sawa. Walipomaliza ile kazi wakarudi nyumbani. Walifika nyumbani wakamkuta Chitemo ametulia tu nyumbani. Kwa wakamkuta na mama ameshaandaa chakula, kawe pika samaki na wali. Wakala kile chakula kwa furaha. Baba akamuuliza, Chitemo, sikukuona bustanini, kwa nini? Kwa kuwa Chitemo alikuwa ni jeuri, ajibu kaka kimya. Amuuliza, kwa nini ukwenda bustanini ukapotea? Alikuwa jeuri, ajibu. Akasema sawa, sasa kesho tunaenda shambani asubuhi mapema.
mapema, sasa nakuomba twende shambani. Ilipofika kabla ya kukucha asubuhi, Sadiki ana tabia moja. Kabla ya kwenda kulala huwa anajisomea Sadiki, lakini Chitemo yeye anaenda kulala moja kwa moja. Sadiki akishamaliza kusoma ndipo analala. Kesho asubuhi sasa, Chitemo akaamka asubuhi mapema akatokomea mjini. Yaani anataka akimbie nyumbani, anaona kama wanamtesa. Akawa anataka kupanda gari, dereva akamshusha kwa sababu alikuwa hana hata nauli. Wakamwacha polini huko kwa sababu alikuwa hana nauli. Alipomshusha katembea umbali mrefu, njaa ikampata Chitemo, akaanza kukumbuka nyumbani. Chitemo, mimi maskini, uvivu wangu nyumbani, nikiwa hapa njiani, nakufa hapa kwa nini? Sadiki sasa ashiba, chakula kingi kwa baba, nirudi tena kwa baba, nakufa hapa kwa nini? Naomba radhi, nimekosa, nitakuwa mtoto mwema sasa, shambani tena sitakosa. Baba na mama nisameheni, nitalima kama Sadiki, nitalima wala sichoki, na nyumbani tena sitoki. Baba na mama nisameheni. Chitemo alisamehewa na baba yake na mama yake pia alimsamehe, wakamsamehe makosa yake. Hadithi hii inatufundisha kwamba sisi watoto tuwaheshimu wazazi wetu, tusiwe wakaidi, tusiwe wavivu, tupende kusoma masomo, tusiache, tuonyeshe adabu kwa watu wote. Je, na wewe umejifunza nini katika hadithi hii? Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa hadithi zaidi na zaidi.